Ya, mambo vipi? Na leo ni siku nyingine tena ambayo ni vema sana tukajifunza habari za mixing kama kawaida ambavyo huwa tunafanya. Nadhani leo nitawafundisha namna ya kumixi sauti za kwaya au sauti nyingi au sauti za ambazo wameingiza watu tofauti tofauti kuzimixi kwenye mpangilio wa chorus kama sauti nyingi. Kwa mfano, ukisikiliza wimbo wetu una sauti zisizopungua nne, ambazo kuna watu wameimba sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu na sauti ya nne. Kwa mfano, ukisema sasa usikilize sasa, ndio utasikiliza hivyo yani. Namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Kwa ni sauti ambazo ziko plain. Kwa kitu cha kwanza tazisikiliza kwanza hizo sauti. namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, Hii sauti ya kwanza, sauti ya pili. namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, Sauti ya tatu. namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, Sauti ya nne ambayo ni bezi. namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana, Ukizifungulia zote utakuta zina saundi. namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Sasa kitu cha kufanya, ukiwa na sauti ambazo wameingiza sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, usizimixi sauti zote kwenye grupu moja. Lazima kuna sauti nyingine utaziminya. Sauti ya tatu haitasikika na ya nne haitasikika kabisa. Lazima uzimixi kwa kila sauti kwenye grupu lake. Kwa sababu ukikomplesi hizi sauti ambazo mtu ameimba juu, hizi sauti za chini ukatumia tena kompresa hiyo hiyo uliyokomplesia huku juu, yani kompresa yote ikazivaa hizi sauti zote, kuna vitu vitamisi, sauti zitakuwa hazina msikiko mzuri, yani hazitasikika vizuri. Kwa mfano, kama mimi nimechagua hapa, naanza kumixi sauti ya kwanza peke yake. Kitu cha kwanza, kuna preset huwa naitengeneza ya backing. Kwa mfano ni hii ambayo ni EQ, ni kawaida kabisa, nadhani unaelewa. Nikishatengeneza hii preset, cha kwanza huwa nakuja na naweka, nitakompresi kwanza, nitakompresi. Namwimbia Bwana leo, namwimbia, Ukisikiliza namwimbia Bwana, hazina utulivu, nitakompresi. namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Kwa nitafanya hivyo, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nitakuja nitaweka hii hapo, nitazinyanyua kidogo. namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana, na namwimbia Bwana leo, namwimbia Bwana. Hivyo. Alafu kitu kingine, nitakuja huko mwishoni, nitafunga kwa kuweka hii yellow tu, ili niwe naangalia zinaishia zinacheza wapi. namwimbia Bwana leo, Kwa zinacheza kwenye negative 9 mpaka 8 kidogo, inayozidi kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka ya kutoa kelele, kwa sababu nilirekodi biti ikiwa ipo juu, kwa hiyo inasikika. namwimbia Bwana leo, namwimbia. Kitu kingine kinachofuata, nitaweka livabu, ambayo hii livabu natengeneza size. Hii ni livabu ya kutengeneza room size. Voko nataka nizirudishe nyuma za backing, zisikae mbele. Kwa mfano, nitachukua hii preset ambience, nitachukua vocal backing bright. Afu namwimbia Bwana Kwa hii inarudisha voko nyuma. Kwa mimi nitakachokifanya, nitaweka maximum huwa na set kwenye 40. Nikizima, namwimbia Bwana, nikiwasha, namwimbia Bwana. kuna kitu nakisikia kabisa cha tofauti. Sasa nikitoka hapo, huwa nakuja naweka sasa reverb yenyewe sasa, kwa ajili ya kufanya vocals ziwe smooth. Nitaweka labda 1.5. Nadhani unapata kitu, japo kompyuta yangu inaniletea shida kidogo, lakini
sio mbaya kwa sababu anielewa. Namuimbia Bwana leo, namuimbia Bwana ya Bwana. Good, atakachokifanya kingine nakuja hapa katikati naongezea studio imager kwa ajili ya hizi vocals zilale kwa sababu ni backing, zilale pembeni. Namuimbia Bwana ya Bwana. Unapata kitu eh? Niki mute. Namuimbia Bwana. Nikiwasha. Namuimbia Bwana ya Bwana. Ko zinakuwa zinacheza huku pembeni nikiwa nimeilaza. Kwa hiyo nikitoka hapo nakuja kutengeneza group la pili ambayo inakuwa sauti ya pili. Sauti ya pili unachukua preset kama hii yote unaikopi. Kisha ikopi unakuja una seti, unaifunga hii ya kwanza afu na paste hii sauti ya pili. Ukisha ipaste hii sauti ya pili unaanza kutengeneza baadhi ya sehemu ambazo unakuwa unaona zimeyumba. Kwa mfano sauti ya kwanza labda ilikuwa ina high nyingi kwenye preset yako, kaa ulipunguza high, ina maana kwenye sauti ya pili unakuwa unakuja unarekebisha tu zile high kuzipandisha. Labda mara sauti ya kwanza ulizishusha, sauti ya pili unakuja unazipandisha. Kwa mfano tutaisikiliza ili tuone. Namuimbia Bwana, namuimbia. Namuimbia Bwana. Namuimbia. Namuimbia Bwana. Bwana. Tunaisikia. Namuimbia Bwana, imbia. Namuimbia Bwana leo na. Hii tutaongezea high kidogo kwa sababu ni sauti ya pili. Namuimbia Bwana Bwana. Namuimbia Bwana leo, namuimbia Bwana. Tukiwasha na sauti ya kwanza. Namuimbia Bwana leo na leo. Unaona kuna uwiano. Tunakuja sauti ya tatu. Nao tunaichukua ile ile preset. Tunakuja tunaipaste. Tukipaste preset nao unakuja unaangalia vile vile. Ila tu kumbuka usije kaweka sauti zote kwenye group moja. Kuna sauti zitakosa nguvu kama sauti ya tatu haitasikika. Namuimbia Bwana. Koi ni sauti ya tatu. Namuimbia Bwana leo, namuimbia Bwana. Ukisikia unaona kabisa haina utofauti. Tunakuja sauti ya nne, nayo unafanya kupaste ile preset. Sasa ukipaste sauti kwenye sauti ya nne, kwa sababu zile sauti nyingine ulikuwa umekatakata bass, kwa sababu sauti ya nne ni bass, lazima uje uzingatie, uje upunguze bass ambazo ulikuwa umezikata kule kwenye sauti nyingine ya kwanza. Namuimbia Bwana, kwa sababu ukikata unakuwa umepoteza uhalisia wa sauti. Namuimbia Bwana, imbia. Namuimbia Bwana. Kwa unapunguza hii hapa kidogo. Unaona ni sauti fulani ambazo zimejaa. Namuimbia Bwana, Bwana. Ya Bwana. Namuimbia Bwana leo, namuimbia Bwana. Namuimbia Bwana leo. Unakuwa unaona sauti zote zinasikika, hakuna ambayo imeizidi nyingine zake, hakuna ambayo ipo chini. Cha kuzingatia tu, kila group utakalokuwa unalitengeneza, group lote ilekee
liweke sauti yake. Kwa mfano, sauti ya kwanza ziweke kwenye group la kwanza, sauti ya pili ziweke kwenye group la pili, sauti ya tatu liweke kwenye group la tatu, sauti ya nne iweke kwenye group la nne. Utakavyokuja kuzimix, ule muingiliano unakuwa haupo. Ina maana sauti ya kwanza inakuwa inasikika vizuri, sauti ya pili inasikika vizuri, ya tatu inasikika vizuri, ya nne inasikika vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama utakuwa unahitaji hizi preset, namba yangu ya chini ipo hapo. Namba yangu ya simu iko hapo chini, na nitafuta kwa WhatsApp utanipata. Kwa hiyo endelea kushare, endelea kusubscribe, endelea kuwatumia wengine linki waendelee kuiona na kuendelea kujifunza zaidi.